Toka saa tano asubuhi hali ndio tukuta ndio hii. Ng'ombe kalala hapa. Mzigo kama unavyoona, mzigo paka. Dereva. Tamani. Amiri jeshi. Mwenye ng'ombe zibiri. Yuko wapi yule? Kwa mipe. Amesele. Amesele. Hapo kwa nini? Si ng'ombe huyo, niliambiwa mimi. Amesele hujafunga? Niliambiwa mimi ng'ombe huyo alijija. Ah. Si ng'ombe usikia lako. Wewe mwenyewe kamwaja. Johnny. Si atuji. Apeche wapi? Apeje popote ulipo njoo na gari na ndume.